warahmatullahi wabarakatuh. Ini TV Biruni. Leo Chiko Markiti chinao barnamij hapa chiko na ndoa vitu hapa inaende tukado. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi inaya ni Imam Sharif Nur Buyi Sayyid, lakini watu wanaiva Imam Yasin. Imam Yasin wananiwo. Okay, Imam, leo chinao kuzasa swali, ko tayari tukuze swali. Insha Allah Taala soalinu itwamina iva majibu ya soalatani. Okay, Imam, ke leo TV Biruni na barnami cha barmachin barnami cha ni muke na mubli nani na masiri zaidi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ka ilmu misisi kujiba. Ilmu ya ni haba zaidi. Lakini ka akhiliza jisami na iva ruhu ya ni mubli na yo masiri zaidi jisami na iva ruhu ya na khtambulu ruhu ya kakhisani. Mane muke humasirata vunanga vunanga ankele, lakini mubli chivuna maone jawabu kamba iyo huleto masiri ya mukewe mazali na kinenda na mubli mbali nini ama liko jawabu mape shaka shaka mubli ambahu mubla o mubli wae meno ambahu mlata muke. Isa zonte izo zina kuleto ni masiri. Okay, na kuzani laki watu wa zamani wa hada muke kachiza kwa na masiri gavirmanyo sika ingie tawala disaya na uyo. Walai ni kodhi tu iyo, nana ibo ni hakika jawabu iyo, ama ni kodhi tu za wanta zamani. Ziko kodhi zingine sifanyize ukana ladatu. Isa misi isi mini khambe minji bile kaya kaka akhiriza kajisami chumuna mukewa takumasirato minji bile yaka. Okay, kwa hivyo na kwa dee mubli ndiyo na masiri zaidi so zaidi. Okay, na wantu wanakunangawa katika TV Biruni na kuambila nisi Karka TV Biruni na kuwapa salamu mkali la vingi wachiwona TV hii watakuntambua ama maonai sabti hii ama sura izi watu vingi mikarika dunia wananiwo TV Barawa na kiombea dua mojitu kisaida kipangufu insha Allah Taala. Ha? TV Biruni pana kwa da TV Biruni bami yo Barawa bamoka na itete na upia ndi tutu zonte ni moi, lakini iyo TV Biruni isa ina kuntaro salamu insha Allah Taala mojitu takisaida nayo na watu wananiwo wonte na iwo suraza na iwo nasabtia wonte na kuwapa salamu alfu alfu salamu wasalamu alaikum warahmatullahi. TV Biruni chiko memba tiyari khepta ma TV huzo warahmatullahi wabarakatum. Ini TV Biruni chiko leo Markiti Mombasa chiko na barnami chihaba chiko na munaitu hapa jeta kanambu inaye. Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Inao vilo Muhammad Abdullah Ambulo na kintarajila ya kheri wantu wa mini, wantu wa kukarkantia mini Mpai, Bakadadi, Albamba, Bulbazi, wante Biruni, wante cha kumizia salamu wazima na wana tia mini niti, yonte niti moi, wante nisini wantu wa moi. Kwa hivyo, igemani. Okay, muna hitu Ambulo chinakuza suali chinao barnami chihaba leo muke na mubli nani na masiri zaidi. Walae muke na mubli menza suali ya unuzizo ni suali ajabu, suali yiko ni suali ya wantu wante uono manae muke na umasiri mubli na umasiri hata chumona mubli wene mubli manae chumona mubli ori ori chumona ori ukona muso chumona ori mingine meneiwe umfanyai umbiga so so mondra kusala ye peke karka gronka manae. Kwa hivyo okay, na kwa kwa muke na umasiri zaidi siweza mimi na kwa ni mubli ndiye na umasiri zaidi humshinda wa muke hata shpa sababu sa kwa mubli ndiye masaiz maana sababu hata changala hayawani wechi mangala simba simba wawili wabli wa kadiri kudrika mana mahala moi simba wawili choko mahala moi mwanzo lazima moyo bigana na mubli moyo bigana moto salo isa na onkuku changala miori miwili kudrika mana mahala moi ubigana paka sala nani moi. Kwa hivyo mkulaza wallahi ni wene kila moe maadamu na ushtana maadamu na masiri, lakini masiri ya mubli paka misho ufayo wengine china kwa wana Kenya paka wengine wa ubulawa wake ubuloka shika masiri ningi. Okay, na watu wana kuna wa TV Biruni na kuambila nisa
Watu wa Biruni na kuwasalimua zaidi na kuwasalimua walai. Watu wa Biruni ni kitu Biruni ni mahalami, Korelo ni mahalami, chitazo mpira ni mahalami. Chibashara tu mchihaba ndazile mini, mina wa miaka 10. Nile Kenya niko miaka 18, miaka kama niko. Alhamdulillah Rabbil Alamin, watu wa Biruni wote na kukomeza salamu, Aweso, Omar Hajio, Hababa, Mbuja. Wote ahli na mami kwa Mkadisho, na mami kwa Mkadisho, Lolo Abdul Aziz. Na wazee wote wako mtia mini wote na kwa salamu na kwa poa zima na wana. Kwa hivyo tunaamini inashikamana noa, chende mbele chende kama watu wengine sawa, songelea mbele na sisi songani mbele, kila mtu atakadiri kufanya ti maana ti na sura chambula noa, maana tiamini watu wengine hawaisi sawa ndo hapa tunaiwe, lakini sasa shitilo katika YouTube shitilo sawa watu waamini wako wengine kwa London, wako wengine kwa Kenya, wako wengine kwa mini. Inasula kuona noa, tambile mkulaza, inasula kuona noa, kiwa na wahali. Kila mtu ya wakadroa, saida ntiyamini, sawa kondroka ilu. Kwa hivyo mjidu na shifanya zile nasi, kuya ntiyamini, kudirikamana, furaha, kujamanda zidu za mandra, kansi na wadwani yo mazwabukeni. Tindu ningi cha kuchina kumishu na pera, pera na nyo, isha ala ntina kuona badi skizi katika YouTube, TV Barawa TV, Biruni TV, Bakadadi TV, Mbalazi. Jawabu hizo zote maana ni zintu inasuluwa anti hormari na suluwa maana anti inasuluwa kenda mbele. Okay, shukran mdawitu Mombasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatum. Hii ni TV Biruni chiko hapa Markiti Mombasa, chiko na barnami chihaba chiko na muna hitu ndeta kanambo inaye inao vilo Hamza Muhammad Munyi. Okay, Hamza Muhammad Munyi chaswa kuza swali chihaba kutiari tiari. Okay, china khambia barnami chaleo hitu ni muke na mubli nani na masiri zaidi. Muke na masiri zaidi. Na kada shpa sababu? Sababu ya yeo utamana zifu ningi ma chitu chakanda. Chitu chakanda muke khadiri utika mahala. Chimangala muke menziwe na ya utamana. Sababu ndisi okay, muna hitu na kada muke de na masiri zaidi. Ay nampa salamu nani salamu watu wa Biruni TV na kunangalesa. Na kwa po Islamu wote salamu, wako mini wako kila mahala dunia nzima. Kwa Islamu wote na kwa po salamu. Okay, nasi chakwada wote wino hapa ni TV Biruni Mombasa Markiti. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatum. Hii ni TV Biruni chiko hapa Mombasa wadua baroda. Chiko na munaitu hapa ndeta kinambo inaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nako hapa wantu wa Mkaka TV Biruni manzo wote wina kanambila. Assalamu alaikum dimi ina uviloa Muhammad Hassan Busuk ina kuzulo Muhammado. Baada salamu wote wito alhamdu wa matisho wa mujitu. Suali ya wina takadila kusuata suali. Okay, Muhammado china kuza suali. Leo barnami chitu chinao muke na mubli nani na masiri zaidi. Wala embe muke masiri ni makari. Tambie muke masiri zaidi. Tambie yae takfano wanisawa itu zami na iwo. Tambie muke masiri zaidi. Ata ukutiari ata kamadano mama muka maya kutuya muke ukutiari zami na iwo miyani. Muke ndia masiri zaidi muka muka kutuza kutuza luwe yaki muke kadiri uya kutuza zami na iwo. Okay, na kwa da muke ndia no masiri zaidi so. Sasura. Na upa nani salamu wantro na kunangawa TV Biruni. Zuri. Wote walai wantro wako minu kwa pasalamu Munaza mkurazo tukupa salamu na Mr. Abdikapu na pasalamu na Mbujaza na Sajima zote kumini kwa pasalamu. Isi mna wantu kufamilia zimai wa kupasalamu kwa nambila. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, hii ni TV Biruni chiko Baroda Mombasa. Sia mami karibu.